natokea form 4 ndugu zangu, mtanisamehe kwa kweli. Watu ni wengi wanaohitaji matokeo ya form 4 na bando, nimeishiwa bando. Kama unavyoona, kama unavyojua, hata kama ni wewe mwanadamu hali ya kawaida, uko mmoja tu, yani SMS zote hizi. Yaani mpaka kuna wengine sasa inabidi nawatumia kwamba nimeishiwa bando. Nimewasaidia wengine kama hawa hapa, unamtumia matokeo yake. Wengi tu nimewasaidia, ila imefikia stage mpaka mwenyewe nimechoka. As I walk through the shadow of the valley. Mambo ndo kama haya, yani namba ni nyingi kusema kwa, unajua nia kusaidizana ili wote tupate matokeo sahihi kuliko kutozwa ile pesa ipo kama mnavyojionea, lakini bando limekata da si paka kwa wengine, unaona na yani matokeo unatuma unamtumia mtu. Lakini ndo kama hivyo ndugu yangu, mambo yamegoma yani. Imenibidi tu nistopie hapa. Najua niliandika nilitengeza video mwenyewe kwa ajili ya kuomba watu niwasaidie kuangalia matokeo yao, lakini nimeishiwa bando. Kama mnavyoona, wote wanataka matokeo, wote. Poa, asante mpenzi mtazamaji, asante kwa utazamaji wako, asante kwa kuangalia video yangu, asante kwa ushirikiano wako wewe. Au kwa njia rahisi, ngoja nifanye kitu kimoja. Katika video hii hapa, kwa chini ya video hii hapa, naweka linki ya kupata matokeo. Kwao nikishaweka linki ya kupata matokeo, wewe utabonyeza tu hapo, ni simple. Unabonyeza hapo, unajipatia matokeo yako. Asante.